swala la usalama wa mteja benki anapoenda kupata huduma. Kwanza nje kunakuwa na usalama ambao kunakuwa na askari wa jeshi la polisi wanakuwa pale nje na kampuni mbalimbali za ulinzi. Lakini pale anapoingia ndani, basi linakuwa ni jukumu la wafanyakazi wa ndani kumuona kwamba mteja wanaweza wakamhudumia kwa muda gani. Lakini mara nyingi tunashauri kwamba ndani ya benki si sehemu ya kufanya biashara kubwa ya kubageni. Ni mtu anaenda kuweka pesa na kutoa pesa na kuuliza mikopo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwamba wafanyakazi wa benki wakautumia muda vizuri kwa kuwahudumia wateja angalau kwa muda mfupi. Kwa kufanya hivyo basi itatusaidia, kwa sababu huwezi kujua kwamba mtu aliyeingia ndani ya benki ni mwema au ni mbaya. Lakini pale unapoona kabisa kwamba huyu mtu kashapata huduma, kwa nini yuko hapa? Au huyu mtu kwa nini tumemhoji apate huduma? Kwa nini hataki kutujibu? Tayari unaona kabisa kwamba hapa kuna nini? Kuna tatizo. Kwa hiyo ni jukumu la benki sasa kwamba kuweza kuwasiliana na jeshi la polisi kwamba ndani ya benki yetu kuna mteja ambaye kwamba ana matatizo. Katika benki zote tumeweza kupita na kuwafundisha somo moja linaitwa ukamataji salama. Kwa lugha ya kigeni tunasema safe catch. Wafanyakazi wa benki wote wanafahamu namna gani wanaweza kumhendo mteja ili angalau aweze kutoka katika mazingira, aweze kupata huduma yake haraka na kuweza kutoka kwa haraka zaidi. Msaada wa polisi ni kumhakikisha kwamba ulinzi unapatikana pale anapopata huduma. Mfano, mteja ameingia ndani ya benki kupata huduma, amechukua pesa zake. Jeshi la polisi liko wazi, linatoa escort. Ni yeye mteja anatakiwa aje kwenye kituo chochote cha polisi ambacho anaona kiko karibu na kuomba nahitaji ulinzi wa askari, naenda kutoa pesa katika benki fulani, naomba nipate ulinzi, nazipeleka eneo fulani. Lakini kama amejipanga kwamba kesho naenda kuchukua pesa benki, ni vizuri zaidi akaleta nini? Akaleta barua, alafu akakuta escort ile imefanyaje? Imeandaliwa. Na hili swala si kwamba ni geni au limeanza leo. Kwa viongozi waliotangulia na waliopo, mara nyingi huwa analisemea kwenye vyombo vya habari kwamba usikubali kuchukua pesa yako iliyo nyingi na kutembea nayo barabarani bila kuwa na ulinzi wa nini? Wa polisi.